Kitu ya kwanza hatuko tunatarajia pandemic ikakuja. Sisi kama footballers na sisi kama team, mimi kama player, ilini affect sana. Kwa unapata hii time tumekuwa nayo kama break sababu ya ugonjwa. Imekuwa long sana. So unapata level of fitness kidogo ilikuwa imeanza kushuka. Na matarajio yetu pia kwa ligi ilikuwa juu, of which pia performance yetu ilikuwa sawa. Pande ya ligi na pande ya Betway Cup. Na sisi kama ulinzi huwa tuko flexible. Kwenye situation iko tuna deal nayo. So saizi tuko tayari kwa the next season 2020-2021 na tuko na hopes na tuna believe. Kama we are venye tuna believe kila mwaka tutakuwa washindi. Target yetu hii season inakuja 2021 ni kushinda league. Na tuko na imani sana. Na preparation yetu pole pole, ligi kifunguliwa, sports kifunguliwa, tutakuwa very very ready. So kitu naweza omba kwa hii footballers, watu wote tu sanitize, keep distance, tuvae mask, tu avoid, hakuna ku assume, it's real, hakuna ku assume. So na sisitiza tukue careful na tupendane, na hiyo upendo you keep distance na kusaidia mwenzako asipate ugonjwa.